nimechoka.
Eda samani, nakutoka huko mwenyewe. Wanawake wote ndio wajua wanaume zao. Nimekumbuka. Hivi shoga yangu unamuelewa Ngalipa na mke wake kweli? Yaani wameacha chumba ndani, wameenda kulala nje. Shoga yangu, maisha yana siri. Usione watu vyumbani humu wanaishi, maisha yana siri. Kwa hiyo hapa cha msingi tujadili maisha ya wanaume zetu. Wenyewe hatujui wanaume zetu wanaokota makopo au vipi. Chumbani si kuna nini shoga yangu? Maana ametoka chumbani kuacha chumba na kitanda kuja kutoa kitanda kulala nje hivi kweli? Hivi unaelewa kwa wale maisha yao? Yaani maisha yao sielewi hata kidogo. Sijui ana shida gani. Yaani ndio ingekuwa mimi. Yaani mume wangu kabisa anaambia tutoke chumbani tuje kulala nje. Haya mambo ya jigijigi tunafanya wapi? Hayo mambo ya kulala nje kujigijigi sisi hayatuhusu. Ndio tufanye nje kama kuku au kama mapaka. Yaani tuache chumba ndani. Yaani mimi ndo angeniambia tutoke nje tuje kulala nje. Ndugu yangu sikufichi. Tungeachana siku hiyo hiyo. Yaani siku hiyo hiyo. Yaani siwezi. Tutoke tuache chumba ndani tuje kulala nje. Yaani labda ndio yeye, lakini kwangu mimi siwezi. Sina akili hiyo. Mume wangu.
na imani hicho kibao kitakufanya ukumbuke sasa. Umesahau simu yako. Unajisaulisha si eti? Njoo. Vipi? Waona bisho? Mo, hivi una akili wewe? Naongea na wewe ujue, una akili? Yaani simu ndio nakufanya uje unifate kule kweli? Hivi unasahau masharti niliyopewa, si ndio? Au unataka uniambie sijakwambia kuhusu masharti niliyopewa?
Ona jinsi tunavyoishi. Angalia maisha gani tunayoishi. Tunalala nje, hakuna tunachokula, hatuvai tukapendeza, yote kwa sababu yako. Lakini nilikwambia. Nilikwambia ngalipa. Lakini sikufanya makusudi. Najua hauna makosa. Na kulaumiwa sio wewe. Ni mke wako anapaswa kulaumiwa. Kama umejaliwa maono na unatambua kila kinachotokea kwa nyakati yoyote, kwa saa yoyote, kwa nini ulinifuata? Mke wangu, unafahamu fika kwamba nakupenda sana, na haya yote nimeyafanya kwa sababu yako wewe. Nakupenda sana mke wangu, lakini nilivyojaribu kuchukua uamuzi wangu kama mtoto wa kiume ama kusimama kwenye misingi yangu kama mtoto wa kiume, ulidiriki kuniambia kwamba nakunyanyasa kifikra. Kila kinachoendelea unakijua, kila kinachokuja unajua kinakuja kwa sababu. Sikutaka kuonekana mbinafsi kwenye mapenzi yangu kwako, lakini na imani hata na wewe haukujua nini kinachotaka kutokea huko mbele. Kuna kazi nataka nikupe. Kazi gani? Nataka nikupeleke kwa Ngalipa. Mke wake kuna sehemu nimemhifadhi. Kwa hiyo nahitaji uwe mbadala ya mke wake. Nitawezaje kuifanya hiyo kazi wakati nimekaa naye miaka yote hujanipa nguvu zozote? Kwani una wasiwasi na mimi? Hapana. Sare sare maua, sare sare maua, sare sare maua, sare sare maua. Hivi ukaka unamuelewa kweli? Juzi tu hapa umetoka kutoa kitanda nje na mkeo milala nje. Leo tena unatuimbia sisi nyimbo sare sare maua. Hivi kweli ukaka uko sawa au umechanganyikiwa au chizi unakuanza? Maana sijakuelewa. Sare sare maua hizo nyimbo si nyimbo za kitoto unakuja kutuimbia sisi watu wazima hivi kweli? Hiyo ni dalili moja hapo ya uchizi. Yaani unaanza na uchizi. Si bure. Na kwa nini nionekane siko sawa? Uko sawa tena hujatimia. Wewe ni mwenda wazimu. Hauna kina uchizi ushaanza kunyemelea na kushauri tu. Uwahi kwa daktari. Yaani bora uwahi kwa daktari mapema ukacheki akili yako. Hauko sawa kabisa we kaka. Basi sawa. Shukrani. Naomba muende. Tuondoke mwaya huyu ana uchizi wake ashachanganyikiwa na maisha yake.
Na kuona sasa hivi ushaota mapema. Sasa jiangalie, hii ni dunia, lakini sio yetu, si makazi yetu bali. Mbona unapenda kujishughulisha na binadamu hali ya kuwa nishakukataza? Wewe unataka kumsaidia yule kama nani yako. Sasa yule utahangaika mashariki na magharibi, uwezi ukamsaidia kamwe. La sivyo, nakupa sharti moja. Ukitaka yule afanikiwe, kama atakubali kuwa kama sisi, anaweza akafanikiwa, lakini kama hajakubali hawezi kufanikiwa kamwe. Alafu wewe unataka kumsaidia yule, umletee mwanamke, na yule mwanamke wake aliyakuwa mwanamke wake umemficha, bado unamtafutia mwanamke mwingine. Una shida gani? Lakini mama, mimi nataka nimsaidie. Ulimpa masharti asilale ndani, alale nje, na ni kweli nje kalala. Huyo ngalipa. Ulimpa masharti anapoondoka sigeuke nyuma. Mke wake alivyokuwa mpumbavu, huyo mke wake, na alimwambia masharti, mke wake anaelewa vizuri, alisahau simu akampelekea akageuka nyuma. Wewe uone hapo kama yule mtu ananyota kimaskini, unahangaika naye wa nini? Ngalipa, ni bora hata umefika, maana nilikuwa nataka nikufuate huko. Mimi sitaki kujua yoyote. Ni siku ya 3 mke wangu sijamuona. Usitaki kuniambia kwamba mke wangu umemchukua. Ndiyo, nimemchukua na nimepanga kukuletea mwanamke mwingine. Huyo mwanamke ambaye unataka kuniletea ana akili timamu? Ndiyo, mwanamke ambaye nataka nikuletea ana akili timamu. Eti ndiyo ana akili timamu? Mke wangu alinishauri ujinga, na mimi nikafuata ujinga wake. Kwa hiyo mimi na mke wangu wote ni wajinga. Vipi naweza kuishi na mwanamke ambaye ana akili timamu? Wewe utaweza tu kuishi na mwanamke mwenye akili timamu. Alafu wewe kuhusu utajiri sahau, kwa sababu wewe nyota yako ya kimaskini.
Wewe unadiriki kuniambia hayo maneno leo? Ni mambo mangapi nimepoteza kwenye huu mpango, alafu leo unakuja kuniambia kirahisi rahisi tu. Kwa nini usingeniambia tangu awali? Nilikuwa na nia ya kukusaidia mradi upate utajiri, lakini mama amenikataza. Samahani ndugu yangu. Mimi nilivyoondoka asubuhi niliacha kitanda changu hapa, kiko hapa, niliacha feni, nikaacha na gesi, nikaacha na plastiki langu la maji. Lakini cha ajabu nilivyorudi sijakuta hata kitu chochote zaidi ya ile feni pale. Sasa naomba uniambie mjomba wangu, kama kuna kibaka yoyote walau umemuona au mwizi labda ana hivyo vitu nilivyokutajia kimoja hapo, unaweza kanisaidia ndugu yangu? Mimi sijaona mtu yoyote. Alafu wewe unanihadisia hayo, mimi hanihusu, sababu wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Wewe tena umemchukua mke wangu, umempeleka sehemu isiyojulikana. Umeona haitoshi sasa, umekuja mpaka nyumbani na vifaa vyangu vyote vya nyumbani umevichukua. Kajali, umeniharibia maisha yangu. Sio mimi nilikuharibia maisha yako, ni mke wako ambaye kakupa ushauri ambao umekuharibia maisha yako. Na kuhusu hivi vitu, mke wako kavichukua kaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, na alichoamua kukuachia cha umuhimu
Si unajua Dar es Salaam joto.